Bwana William Ruto ni adui wa umoja. He is an enemy of unity. Nimeona akiteta sana kwamba ati wanaume wanashikana ndio washindane na yeye. Na ningependa kuuliza hivi. Huko Meru kumekuwa na simtofahamu na tofauti kubwa kati ya gavana Kiraitu Murungi na CS Peter Munya. Local supremacy battles. Raila Odinga has been able to unite these two leaders. He has spread the spirit of the handshake. Amewaleta pamoja. Viongozi ambao hawakuwa wanaonana eye to eye, sasa wameshikana. Umoja wa Wameru sasa upo. Sasa hakuna ati Wameru wa mrengo hii ama Wameru wa mrengo hii. Jamii ya Wameru sasa imeungana. Raila akakuja hapa Kiambu. Governor Nyoro na ule governor wa kitambo William Kabogo wamekuwa at loggerheads for a very long time. Raila amekuja amewaleta pamoja, wameshikana, wamesalimiana. Huko Turkana, John Munyes walikuwa at loggerheads na kiongozi fulani hapo pia, huko kutoka kwa Turkana. Raila alileta hawa watu pamoja wakashikana. Why is Ruto against this kind of unity? Mbona Ruto hataki hii damu ya handshake, hii spirit ya handshake itembee, isambae Kenya mzima? Hataki Raila aunganishe watu wote ambao wako na simtofahamu na tofauti. Raila aliunganisha Kalonzo na Ngilu huko Ukambani. Sasa wanaongea sauti moja. We want to see this all over the country. Hata kwetu Nyandarua. Tunasema Raila akuje, aunganishe governor Kimemia na speaker wa home ambao wamevurugana kila siku. This is what we want to see, a country of unity, azimio la umoja, watu wakiwa kwa pamoja. Lakini sasa huyo Ruto saizi, nimemusikiza hako huko Kakamega, anatukana Raila huko, anaweka vita baina jamii ya Wajaluo na jamii ya Waluhia. That is what he is inciting down there. As Raila is fighting and working hard to unite the country, Ruto is working very hard to split the country further. Hataki handshake kabisa, hataki watu wasalimiane, hataki watu wakae na umoja. Alafu ya mwisho, Ruto anaongea 30 minutes against vitu kama handouts, anaongea hapana. Hasani anaita hii program ya Raila ya kupeana 6,000 to every household, anasema hiyo ni handout. Alafu Ruto anamalizia na kupeana milioni moja hapo hapo. Kwani hiyo milioni moja siyo handout? Watu fungukeni macho na muondokee huyo conman. Wacha wacho wakibweka bweka peke yake na tapatapa kama kondoo inakunywa uji moto.